has the role in education of helping children become more of themselves instead of what everyone else is? We meet Emanuel Kariuki in Kasarani doing what he does best. I'm a fine artist. I do charcoal and graphite. Basically, those are the things which I do most. And I still nafanya painting. In 2020, tukikuja 2020, tulikuwa na watoto wadogo, tuliwa mentor. Na wenye walikuwa in 2020 watu walikuwa naanzia kuanzia 5 years to 11 years to 10 years and above. Unapata sasa ndo tulikuwa tuna mentor most of them juu shule zilikuwa zimefunzwa, na bado kulikuwa na wale walikuwa 15 17 years ndio walikuwa high school bado.